Ya, karibu karibu, niite Mkambo wa Nairobi ndani ya Jemoke Radio. Na kwenye segment yangu ya leo ndani ya Jemoke Radio niko na mtonyo, yani niko na mambo mingi ya kukuandalia. Jemoke Radio tulifanya ile inaitwa community tour. Tukatembea pande ya Nairobi na tukalete mazuri, tukatafuta mazuri, tukalete at least tuweze kuonyesha nini tuko nao, nini tunazasaidia wasanii wetu, nini tunasaidia wana youth. Tukakama up, tukapata mayouth wengine wanatafuta asshole, wanafanya mambo mingi sana kutafuta mkate wa kila siku. Na in conjunction with the Online Bookings Africa, watu wengine wanasaidia wasanii sana. Ni organization nyingine inapeleka wasanii mbali na inawasaidia sana. Ukitaka kujua more about online bookings, ingia pale Google Play Store, download Bookings Africa, itakuletea. Download that app. Angalia nini wako nayo. Wewe kama msanii ina natural ni talent. Kama wewe pia ni beautician, kama wewe ni actor, actress, comedian, online bookings. Wewe kama ni DJ pia online books and the best, sababu wanakupatia platform. Unaenda pale una register kama uko na, kama wewe ni DJ. Kwa mfano unataka show. Enda pale online bookings, unapata utaregister kwanza. Kitu ya pili utapata get booked. Yaani ama once expose your talent. Utaenda pale kama ni msanii unatusema get booked, una link up, una pay information yako, and then unangoja. Tulikuwa na mmoja wao, tulikuwa na mmoja, one of their agent, na alikuwa na hiyo kutuambia traffic is a marketplace for creative talent. Kama wewe ni DJ, MC, comedian, MC Angel, comedian, all these dancer, musician, instrument, mcheza, guitar, all these people, makeup artists, Bookings Africa is for you. And then we are going into each and every African country. So far we are in Nigeria, South Africa, and Kenya. Second quarter of this year, in Tanzania and all those other countries. Like, what we are doing is that we are trying to formalize the gig economy, the gig platform, all right? So that if you get a card, if you get a dancer, probably you will get a manager, you will manage kama sauti sol. You go to Bookings Africa, you will just have your details, what you do, your availability, your pricing. Once you put all those details, anybody across the world is able to see you. See Kenya peke yake, but we start from somewhere, we start from Kenya. Because the local trade agent, all right? So in Bookings Africa, you're able to see another comedian from Nigeria, ama South Africa. And then you're able to use your talent to try and measure to their level of expertise. All right? So that at one point in time, to let you export, chaluaba. And if I show that in another country, it's the game page. Alright? So, Bookings Africa in a nutshell is a fanyero converter. One more thing, it's an app, and we can download from the App Store. And then it's also, we have a website, bookingsafrica.com. Bookingsafrica.com.